الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين يا رب، حمدا يليق بكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا وأستاذنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذ الله منا وإياكم من النار. Ama baada, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu mzuri wa Eldoret, Baringo County, tunarudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake makubwa, Allah kutuwezesha kuiona siku hii ya leo, kutuwezesha kufika msikitini na kutuwezesha kutupa upumzi na uhai wa bure ambao kwamba hatulipii hata shilingi moja. Hatuna budi kusema alhamdulillah. Ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, tutazungumzia kuhusu ubora wa elimu. Ubora wa elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, hal yastawi alladhina walladhina la ya'lamun, je, watu ambao kwamba wanaofahamu au waliosoma na watu ambao kwamba hawakusoma, hawa watu wako sawa au hawa watu wanalingana? Hal yastawi alladhina walladhina la ya'lamun, je, watu waliosoma na watu ambao hawakusoma, je, wako sawa? La yastawi, hawezi wakawa sawa, hawezi wakalingana. Mtu alikuwa na ilmu na mtu ambaye hana ilmu hawezi kuwa sawa, ni kitu tofauti. Na ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, alilmu wa huwa maarifatullah ta'ala, elimu itakupelekea wewe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa Muislamu ni vyema ukausoma Uislamu. Ukiwa Muislamu ni vyema ukafanya utafiti kuhusu Uislamu, kwa sababu kuna mambo mengi katika Uislamu ukiyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa bonus, unapata thawabu. Na kuna mambo katika Uislamu ukiyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa madhambi, na mwisho wa madhambi ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe miongoni wa wenye kuadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa na elimu utajua utaswali vipi, ukiwa na elimu utajua utafunga vipi, ukiwa na elimu utajua utafanya mambo yako kwa msingi, mambo yako kwa mpangilio. Alilmu wa huwa maarifatullah, elimu itakupelekea wewe kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila kuwa na elimu utajua vipi haramu na halali, utajua vipi ubora wa swala, utajua vipi ubora wa somo, utajua vipi ubora wa mambo mengi katika Uislamu. Utakuwa unajifanyia mambo ambayo kwamba hauelewi unafanya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, khalaqal insana 'allamahu al-bayan, alimuumba mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamfundisha uwazi, kila kitu akamwekea bayani peupe. Hakuwekea hii ni sumu inaua, hii ni sukari ni tamu, hii ni chumvi ni chungu, hii ni pilipili inawasha. Hawezi chukua leo mafuta ukaeka kwenye chai, kwa sababu ni vitu haviendani. Na hauwezi chukua sumu ukaeka kwenye chai, kwa sababu utakuwa wajitafutia kujua. Lakini haya yote
ni mpaka uwe na ilmu. Ndio tukaambiwa ilmu ndio kitu cha kwanza katika Uislamu. Hata ukiangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kupewa utume, kwanza alipewa ilmu. Alipokuwa katika Jabal Hira pale, Jibril akamfuata akamwambia iqra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, sijui kusoma. Jibril akamwambia tena iqra, soma. Mtume akamwambia mimi sijui kusoma. Akaambia mara tatu iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Mtume akaanza kubanwa sasa, kubanwa mpaka mbavu zake inavyosemekana, mbavu za kulia zikaenda kushoto, za kushoto zikaenda kulia. Hii yote ni uchungu wa elimu. Pale Jibril akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba alimuumba mwanadamu. Khalaqal insana, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu au tone la maji katika suratul insan. Halakal insana hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule aliyeumba mwanadamu kupitia tone la maji. Hii yote ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Je, utajua vipi Mwenyezi Mungu wewe, kama utamjua vipi Mwenyezi Mungu kama una elimu? Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza kupewa, kabla ya kupewa utume, alipewa elimu. Na ilmu ndio kitu kikubwa kabisa mwanadamu anafaa kuwa nacho ili kumuongoza katika mambo yake. Hawezi kuwa dereva bila kuwa na driving school. Vinginevyo unajifunza nyumbani, lakini mwisho wa siku ukiingia barabarani, ukipatikana traffic utakwambia iko wapi leseni? Utamwambia najua kuendesha gari, leseni iko wapi? Hauna. Mwisho wa siku utakuwa ni mwenye makosa. Kwa sababu gani? Hujapitia kwenye mafunzo. Lazima uwe na ilmu. Wa huwa al-ilmu huwa ma'rifatullah wa ma'rifatun nabii. Ilmu itakupelekea wewe kumjua Mtume Muhammad. Ilmu itakupelekea wewe kujua manabii. Ilmu itakupelekea wewe kujua maswahaba. Ilmu itakupelekea wewe kujua tarehe ya Kiislamu. Ilmu wa ma'rifatun nabii, kumjua mtume na kujua maswahaba, kwa sababu hao ndio kio na vigezo ambavyo kwamba Waislamu wanawafuata matendo yao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua waliomwamini Mwenyezi Mungu ikramu ya hali ya juu, atawapa cheo kwa sababu ya usomi. Yarfa Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu atawanyanyua waliomwamini, waumini waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliojikataza mambo ya dunia, waliojikataza mambo ambayo kwamba ni starehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atawanyanyua. Mwenyezi Mungu atawapa heshima siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atawapa. Na wale pia wasomi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua daraja. Hii ni kuonyesha heshima na ubora wa ilmu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mbora ni yule ambaye kwamba alisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Mbora si yule mwenye magari, mbora si yule mwenye pikipiki, mbora si yule mwenye magorofa. Mbora ni yule ambaye kwamba alisoma Qur'ani kisha akaifundisha. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani kisha akaifundisha. Huyo ndio mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine Mtume Muhammad akasema, man salaka tariqan yaltamisu lahu fiha ilman sahala Allahu tariqan ila aljanna. Yeyote mwenye kutafuta njia na njia hiyo ndani yake anatafuta elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia wepesi njia ya kuelekea peponi. Leo umetoka hapa El Maradhi,
ukaenda mathalan Nairobi, ukatoka na hapa pengine ukatoka Nairobi ukaenda Garissa Wajir, au ukatoka huko ukaenda nchi nyingine Tanzania, au ukaenda Uganda, ukaenda Rwanda, ukaenda South Africa, lakini lengo wewe umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufanyia wepesi wewe safari yako kuelekea peponi. Yote ambaye kwamba atakufa katika njia ya kutafuta elimu, basi huyo atakuwa amekufa shahidi, anaingia peponi yeye bila pingamizi aina yote. Na hii yote ni kuonyesha utukufu na ubora wa elimu. Elimu ni muhimu katika kila sekta, katika kila nyanja elimu ni muhimu. Hata hii swala tunaswali, baadhi yetu tunaswali swala ya kimazoea. Tunaswali swala kwa kuwa ni Allahu Akbar, ameinama, Allahu Akbar, amenyanyuka, sami Allahu liman hamida, amefanya hivi, lakini hii swala ina taratibu zake, ina nguzo zake. Tunatawadha kwa kawaida tu, ni kunawa, tunanawa mikono, uso, mikono, kichwa, miguu, lakini ina taratibu zake. Kula, tunakula tu, lakini kula pia ina taratibu zake kama Muislamu. Na hii yote hauwezi fahamu kama hauwezi tafuta ilmu. Na kutafuta ilmu ndani yake lazima uwe as-sabru ala al-adha, uwe ni mwenye kuvumilia katika yale yatakayokusibu. Uvumilie kwa yale ambayo kwamba utakutana nayo katika kutafuta elimu, kwa sababu kutafuta elimu kuna changamoto nyingi. Yatakana uwe mvumilivu ndio upate elimu. Hakuna mazuri yatakayokuja kirahisi bila kupitia changamoto. Hakuna kitu kizuri kitakuja kirahisi bila wewe kupitia taabu na shida. Elimu pia lazima uwe na subra ndio upate elimu. Ukae chini, utafute shehe, ukae chini usome. Ukae miaka miwili, miaka mitatu, miaka 10, lengo ni kutafuta elimu. Waliosoma bodi wanafahamu changamoto za bodi. Wanafunzi wa bodi, mara umewekewa chakula na mafuta taa, mara umepikiwa chai asubuhi saa 12 kunywa chai mpaka saa 7 muda mrefu, mara umepikiwa uji haina sukari, mara umepikiwa ugali ambao kwamba haieleweki, bado haijaiva hivyo, wakati wa sukuma kubwa kubwa, wakati wa kabeji kubwa kubwa. Sio kama kabeji ya nyumbani imekarajiwa vizuri, umewekewa chumvi, umewekewa kitunguu saumu, umewekewa giligilani, umewekewa hiki, lakini ile kuchemshwa tu kapewa. Kwa sababu gani? Ni mojawapo ya kutafuta elimu, lazima uwe na subra. Na kama basi wewe hauwezi tafuta elimu, basi uwe mpenzi wa kusikiza elimu, uwe mpenzi wa kusikiza darsa na mawaidha mbalimbali ili upate elimu. Kuna watu mashallah darsa haiwakosi msikitini. Kwenye simu pia zetu sasa hivi ulimwengu umekuwa na ulimwengu mdogo sasa hivi. Leo mtu yuko Amerika au uko hapa, mnaweza mkazungumza kama mko live face to face. Kuna masuala ya mtandao, TikTok, kuna YouTube, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna kitu gani? Unaweza pia wewe ukapata 1, 2, 3 katika mitandao. Mitandao inaweza kukuelimisha. Mitandao inaweza kukupotoza. Kuna darasa mbalimbali kwa ustadhi na mashaikh wameweka online Qur'an. Wanafundisha watu Qur'an kupitia online. Mtu yuko Marekani, ana mtu yuko Nairobi, huko Nakuru au ile Maravini, unasoma Qur'an kupitia mtandao. Sisi alhamdulillah Zamil TV kama hii, kutoa darasa kama hivi, ni wewe kuchukua simu yako na kusubscribe na kushare kwa mwingine na kucomment. Hii yote itakuwa ni moja wapo ya kupata elimu. Ni kusikiza, uwe mustami'an, ni mwenye kusikiza elimu. Na kama hauwezi basi kukaa kusikiza elimu, basi uwe ni mwenye kupenda waliokuwa na elimu. Kama Sheikh jana alizungumza hapa, uwe ni mwenye kuwathamini masheikh, uwe mwenye kuwathamini maduat, uwe ni kuwathamini maustadhi, kwa sababu al-ulama warithul anbiya. Hawa maustadhi na masheikh ndio warithi wa mitume. Kwa sababu leo ukimthamini ustadhi, kumthamini shekhe, kumthamini mtu ambaye kwamba anaeneza elimu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu nyingi mno. Ni mfano umemthamini Mtume Muhammad
ni mfano umemthamini nabii, ni mfano umemthamini sahaba. Leo ukishikamana na kumsupport mtu ambaye kwamba anasambaza ilmu. Wengi tumekuwa tunaangalia umri wetu kwamba mimi ni mzee, mimi ni mtu mzima, siwezi kukaa chini kwa sababu ya ilmu. Lakini ilmu haina ukubwa, ilmu haina uzee, ilmu wewe bado uko hai, wewe lazima utafute ilmu. Ilmu ya dunia ni muhimu na ilmu al-akhirah, ilmu ya akhirah pia ni muhimu. Lakini ilmu ya akhirah wewe inakufundisha maisha, inakufundisha jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuishi na watu wasiokuwa Waislamu. Elimu ya akhira ni elimu ya madrasa. Leo mchukue mwanafunzi aliyesoma madrasa na mwanafunzi ambaye kwamba hakusoma madrasa, tabia zao hawa ni tofauti. Hawezi kwa tabia zao hawa zimeendana. Lakini muhimu wasome zote mbili, apate huku na huku. Lakini muhimu zaidi ni madrasa, kwa sababu madrasa ndio inamuongoza katika maisha mazuri, katika maisha ya adabu, katika maisha ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, katika maisha ya kumjua Mwenyezi Mungu, katika maisha ya ibada. Ilmu. Kuna bwana mmoja, tukimalizia na kusahihi, huyu bwana alikuwa yosafiri safari ndefu sana. Kusafiri kafika sehemu mvua ikanyesha, na sehemu anapoenda kuna umbali mkubwa, ambapo kwamba sehemu hiyo ukichelewa kufika saa moja kuna feri. Walioenda Mombasa nafikiri wanafahamu feri Likoni. Unavuka na feri. Ikifika saa moja feri hii inakuwa haifanyi tena kazi. Huyu bwana akafika pale siku hiyo, mvua ikanyesha, akafika kabla ya saa moja. Feri ikawa tayari ishafunga kazi yake. Lakini pembeni kuna watu wa vidao hivi, boti vidogo vidogo. Pale kabla tuko kidao kiboti avuke kwenda ng'ambo nyingine. Lakini huyu bwana mashallah ni msomi na vitabu vyake. Akachukua kidao kwenda ng'ambo nyingine kule. Ghafla ni mvua inanyesha, mawimbi yakawa makali sana pale baharini. Yule bwana katika moja wapo ya kuzungumza pale anambia kule mvuvi, vipi ndugu, unaitwa nani kwa fulani? Je, umefanya kazi kwa muda gani? Tangu nizaliwe mimi hapa nafanya hii kazi ya uvuvi. Je, umesoma? Mimi sijasoma, sina elimu. 1+1 sijui, 2+2 sijui chochote. Mimi kazi yangu ni uvuvi tu. Yule bwana akamcheka sana yule bwana, anambia wewe unapata hasara bwana. Wewe ni hasara kabisa. Wewe ni kama wewe ni bure. Wewe ni mfano kama hii boti yako. Kwa nini? Wewe hujasoma, hujui Mwenyezi Mungu. Ghafla mawimbi yanaanza kwenda huku na huku. Yule bwana naye akamgeukia yule msomi, akamwambia shekhe, wewe umesoma? Naam. Umesoma Qur'ani? Ndio. Umesoma fiqh? Ndio. Umesoma Kizungu? Ndio. Sasa ndugu yangu, unajua kuogelea? Akamwambia sijui kuogelea. Sasa mimi sijasoma lakini najua kuogelea. Sasa hapa kinachokufaa sasa elimu yako ndio kufae. Yule bwana akaruka baharini akaogelea. Yule bwana na elimu yake sasa kabidi sasa baharini abaki kwenye kidao pale ili elimu yake imsaidie. Na baada ya siku kidao kikazama na pia akazama. Kwa sababu kuna elimu hapa, ikra kwamba kuna elimu ambayo kwamba ni ya muhimu kusoma kama shule. Kuna elimu ya madrasa, zote ni muhimu. Kuna sehemu itahitajika elimu hiyo itakusaidia. Kwa ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu atujalie ni mwenye kusikia na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna rizquna fis samai fazilhu wa in kana fil ardi fakhrijhu wa in kana ba'idan fakarribhu wa in kana qariban fakathiruhu. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khairan.